Nimekwambia, okay. Nakurudia tena, okay? Sasa tumisa ile uelewe faster, okay? Nimekwambia au sijui niongee kwa Kinyarwanda. Nimekwambia wire inakuwa na electrons ambao ziko free. Naona wire inakuwa na electrons, tayari kuna electrons ambao ziko free. Lakini hizi electrons hazina mwelekeo, hazina jinsi ambao zina move, zimekaa hapo tu. Sasa battery, wakati jinsi battery ambao imetengenezwa nayo pia jinsi ambao nimekuonyesha pale, kuna upande mwingine ambao kuna free electrons ndani kwenye battery. Sasa hii battery, hizi electrons zinakuwa zinapigana ili ziweze kumbuka nilikwambia kama positive na negative zinakorofishana. Yani okay, you understand, right? Sasa unaona kama ukileta hizi wire umeconnect hapa hivi. Sasa hizi wire zinapigana huko, electrons zinapushiana, zinasukumana, right? Jinsi ambavyo nimeeleza pale kwenye ile somo letu, right? Sasa ukichukua umeme, ukichukua wire nyingi, sasa huko ndani hizi haziwezi move kwenda huko, sababu kuna uchawi ambao umefanywa huko. Sasa ukifanya hivi, connect kama wire hivi, electrons zitafuta jinsi ambavyo zinafika huko faster, ndio maana kuna kuanga na moto. Sasa hiki unachukulia simple, lakini ni serious, kwa sababu usipoelewa kitu ambao tunaenda huko mbele hizi capacitors za kwenye control box nini ni chafu, vitakusumbua tu bure bana. Sawa unatumia bia zako na kunywa, lakini muhimu sio bia, kwa sababu unachukua, kwa sababu ziko simple unachukua tu simple. Hizo bia nataka zikuumize ili uelewe, si kwamba nakupiga faini kwa sababu nakurudia. So na tena nimekwambia hizi electrons ambazo zinafanya kazi, let me get another wire here. Unaona, sasa ukichukua kama hizi electrons ambazo hizi wakati zina move, kwa unachukua kama electronics moja, ndio maana zinaitwa electrons. Ngoja nichukue kama hii bulb moja hivi, kama contact moja, ngoja nikuweka namba hapa. Unaona ni connect hapa, electrons zinapitia humu, zina move, zinakuja zinafanya wapi? Zinafanya kazi. Unaona? Kwa sababu kwa kupitia humu. Unaona? Hii battery inaleta nguvu ya hii battery. Hebu ngoja nyamaze kwanza. Wewe toka. Hii battery, hizi electrons ipo lakini ziko kimya tu. Hii battery inaleta uchawi wa kusababisha hizi electrons ziweze kufanya nini? Ziweze kumove. Ndio maana nilikwambia kuna kitu kinaitwa electromotive force. Yaani ile voltage. Ukiona ndio zinaanza kufanya nini? Ndio zinaanza kufanya kumove. Unaona? Na nilikwambia electronics, nilikwambia current ni hesabu ya hizi electrons ambazo ni hesabu ya hizi electronics. Na nilikwambia ukitaka kupima voltage una connect in parallel. Kwa mfano hii voltmeter yangu. In parallel ni una connect in parallel. Na parallel ni kuelezea maana ya parallel ni nini. Unaona? Una connect huku na huku. Alafu inakuja inakwambia. Sasa nilikwambia hapa inaonyesha negative kwa sababu kuna conventional current na sijui nini ina ile current nyingine. Kuna electrons zingine ambazo zina move positive na negative zingine. So what you do, you just change the terminal. Tunaona kama hapa ingia hapa. Unaona kama inaita positive, unaona kama inaonyesha positive. Nimekwambia wakati unapima voltage unaika in parallel. Unaona? Ili uweze kupima hizi voltage, yani nguvu ile ambayo inasababisha hizi current kuweza kumfanya nini? Kumove. Unaona? Sasa wewe ultimate toka bana. Toka nenda huko pembeni. Sasa na nilikwambia kupima current ni hesabu ya hizi electrons zinazo move. Kwa sababu if I na current ni hesabu. So ukipima current unachukua multimeter yako una connect in series. Unaona inapima hizi electrons ambazo zina move. Si kama unaelewa sasa? Sasa unajua tunaenda pole. Sitaki tuingie sasa, tukiingia kwenye resistance hivi kama hujaelewa hizi utakuwa confused. Kwa mfano naweza kuja hapa nakata hii naweka hapa resistance hapa katikati hivi. Naweza kuja naweka hapa resistance. Toka njoo huku chini. Naweza kuja hapa naweka hapa resistance. Unaona move. Unaona? Sasa sasa okay, najua unafahamu, lakini
ndio maana nimeanzia huko kuanzia chini ili uelewe kila kitu, uelewe kuhusu hizo electronics, kwa sababu tunaenda kutroubleshoot hiyo control module, kupima hiyo control box, lazima uelewe capacitor unapimaje na nini. So tumekava voltage na current, na umeshajua voltage ni ya nguvu ambayo inasababisha hizi electrons ziweze kumove, na current ni hesabu ya hizi electrons ambazo zinazo move. Sasa next tunafuatilia na hii resistance. Sasa nikikwambia nikifanya hivi, nikiongeza hii resistance, unaona kama current haiendi hivi, hautaelewa kwa sababu nimeongeza hapa resistance. Nikipunguza hapa resistance hivi unaona current inaenda. Sasa sitaki nikuchanganye, so make sure elewa kwanza hizi elewa kwanza man. Yani unachukulia simple, lakini these things are serious my friend. Sawa, una fail sawa, unatuma bia zako sawa, nazipokea, napata bia zako nazipokea, lakini okay, yes napokea, lakini mimi sifurahi kwa sababu una fail, you're going slow. Sitaki tuingie ndani kwenye kufanya programming nini kabla hujaelewa hizi msingi mdogo hizi. Okay? Sio kama makunya. Okay? So nakuuliza swali tena. Ukifail tena my friend, nitakupiga fine tena za bia. Hata kama zina bia zako unakunywa, lakini this is not how to go. Hizo bia zote kama mabilioni hivi. You know? Okay? So next sasa pada kupita hii mtihani ndio utaendelea kwenye ndio utaenda kuangalia kwenye resistance, tuende kwenye capacitor, tuende kwenye diode, tuende kwenye nini, kwa sababu vyote vitakuwa na kuonyesha. Okay? So chao chivedama. Lakini tuma bia zangu tena. Haraka nikiweza kituma, ukifail tena nakutumia, nikikuuliza swali tena alafu na fail, nitakuitisha bia tena. Sawa?